Wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza, karibu uweze kupata habari mbalimbali kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika harusi ya Jux siku ya jana, tumeona wasanii wa kiume ambao waliweza kupendeza, na hii inakuja baada ya harusi hiyo. Tunaona celebrity kibao ambao wameonekana wakiingia katika harusi ya Jux wakiwa wamependeza, huku hapa ni top 10 mastaa ambao waliweza kuwepo katika sherehe hiyo au harusi ya Jux, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine hawa ni mastaa wa kiume ambao waliweza kupendeza. Ni nani ambaye alifunika zaidi ya mwenzake? Sasa ukitazama pia katika mavazi bwana ilikuwa ni rangi kama ya gold, au sio? Lakini pia tunaona watu wamevaa mavazi mbalimbali, au sio? Wamevaa mavazi mbalimbali, lakini pia tunaona watu wameweza kushuhudia ni nani ambaye aliweza kutokelezea katika harusi hiyo ambayo inaonekana ilifana sana, kwa sababu tunaona watu wengi waliweza kuhudhuria katika sherehe hiyo. Lakini sasa hapa nikitazama katika media mbalimbali ninamwona Diamond Platnumz ndiye inasemekana kwamba ndiye aliyeongoza kwa kupendeza, lakini pia ambaye anafuatia ni Chris Mziwanda. Chris Mziwanda bwana ameweza kuacha watu katika mshangao na kujiuliza ni nani ambaye kwa namna moja ama nyingine ambaye ameweza kumzidi Chris, kwa sababu walikuwa nadhani labda pengine atakuwa ni Sudi Brown ama ni vipi, lakini tunaona Chris Mziwanda aliweza kuvaa mask ambayo kiukweli wengi walikuwa wanajiuliza ni nani huyu ambaye amevaa hili vazi. Lakini pia tunaona kwa upande pia wa usio watu mbalimbali, kwa mfano Billnass naye pia aliweza kuwepo pale. Billnass pamoja na mke wake Nandy, naye pia Billnass ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana, wameweza kupendeza katika au sio? Lakini pia tunaona aliweza kuvaa suti aina ya rangi ya zambarau, rangi ya zambarau, na hii inaashiria kabisa kwamba na anasema kwamba ukiwa umevaa rangi tofauti unaishia getini, au sio? Lakini pia bila kumsahau Mario naye pia pamoja na mke wake panazungumzia Paula, nao pia wameweza kuhudhuria pale. Mario ni mmoja ya watu ambao walihudhuria katika harusi hiyo, na tunaona alikuwa amevaa vazi kiukweli ambalo limemtokelezea sana, au sio? Kwa hiyo huyu nampa namba 4, au sio? Lakini pia tunaenda pia kwa mastaa wengine ambao waliweza kuhudhuria. Tunaona Uncle T bwana aliweza kutokelezea pale, huyu nampa namba 5 kwa sababu tunaona vazi ambalo aliweza kuvaa pale kwenye harusi iliweza kuleta maswali mengi sana. Tunaona Uncle T bana aliweza kuvaa vazi fulani kama la gauni fulani hivi, lakini pia tunaona mambo yalikuwa mengi sana. Watu wako wanajiuliza ni vazi gani hilo ambalo mzee mzima ameweza kulivaa, au sio? Lakini inayofuatia hapa tunaona Naril ambaye ni anaunda kundi la Navy Kenzo, au sio? Black Boy wanaokujiita, aliweza kuhudhuria katika harusi hiyo na mke wake Aika, na inaonyesha kabisa kwamba naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanaonekana wamependeza sana, wasanii wa kiume. Lakini ni kwa mara ya kwanza baada ya watu kuongea sana, tunaona Naril ameweza kuingia katika rekodi ya wasanii ambao kiukweli wameonekana katika harusi hiyo, ambapo tunaona aliambatana na mke wake Aika na Vikenzo waliweza kuhudhuria kwa pamoja kwenye harusi hiyo ya Jux, au sio? Ndio hivyo. Lakini pia bila kusahau Media Crowds iliweza kurusha kipindi hicho, kurusha tukio hilo, na inaonekana kabisa kwamba
ndo ilikuwa ni pengine ndo media official ambayo ilichaguliwa kwa ajili ya kuweza kurusha matangazo moja kwa moja kutoka ukumbini. Lakini pia bila kumsahau Petit Man wa Kuache aliweza kufika pale akiwa na mke wake, au sio? Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, tunaona na msanii J Melody aliweza kuwepo pale. J Melody ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli waliweza kuhudhuria katika hiyo shughuli, na pia naweza nikampa namba 8, au sio? Lakini pia ukiachana na J Melody, msanii mwingine wa kiume ambaye kiukweli aliweza kutokelezea, huyu si mwingine au sio, ni unaweza kusema labda ni Rayvanny aliweza kutokelezea pale. Rayvanny huyu namweka namba 9, au sio? Lakini pia bila kumsahau msanii au sio, mwenye sifa yake mjini hapa, huwezi kumsahau Kusa nampa namba 10 akiwa ameambatana na Aunt Ezekiel. Kwa hiyo hao ndio mastaa wa kiume ambao kiukweli wameweza kutisha top 10 ya mastaa wa kiume waliotisha katika harusi hiyo, ambao kiukweli inaonekana ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Watu walionekana kupendeza, na kiukweli tunaona kila mtu kwa nafasi yake aliweza kuenjoy na kufurahi, na kiukweli ilifana sana. Na tunaona mastaa kibao akipo Darasa CMG aliweza kufanya show kali mbele ya Billnass na mbele ya Jux pamoja na Priscilla, na kiukweli aliweza kushow love, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana waliweza kujiachia kinoma noma, huku Darasa akiwa anatoa akitoa pale flow zake, au sio? Na tunaona Priscilla ameonekana akiwa na furaha sana, au sio? Na tunaona watu wamekafaya na kusema kwamba kiukweli ameweza kutisha sana, au sio? Mwingine akasema kwamba Jux anamforce mkewe kucheza. Jux anamforce mkewe kucheza kwa sababu inaonekana Prince bana hapendi kucheza, au sio? Tunaona ndo hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, imeishi kwa namna hiyo. Tunaona Prince akaandika Forever Together JP 2025. Kwa milele watakuwa pamoja, sio? Na inaonekana kabisa kwamba ni kitu kizuri na wameweza kuenjoy, na kiukweli imeweza kufanyika bonge moja la sherehe. Kuna lipi la kuzungumza kuhusiana na mastaa hawa niliokutajia ambao wamefanya vizuri? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.